Sasa kimenongezwa leo kwa hii injili ya kwamba kulikuwa na wanawali 10, watano wakawa wenye kusudi na watano wakawa wapumbavu. Okay, yani wajinga. Sasa mimi ninaambiwa na ningependa niwaambie ya kwamba kuwa na busara kulingana na hii injili na maneno ya Yesu Kristo siku ya leo na siku zote ni ya kwamba Mungu yale ambayo ameyakujua ya kwamba usiwe mtu wa kiburi na kujitenga, kwa sababu wewe unasema Mungu yeye amenipa, okay, yananitosha, sina haja ya mwingine, sina haja ya kujifunza, sina haja ya kuambiwa, sina haja ya kusaidiwa. Huo ndio upumbavu, ya kwamba mimi wewe unasema nimepewa madaraka, nina wake wengi, nina kazi nzuri, nina ng'ombe, nina concubines na nini, hiyo yote sihitaji mwingine. Unaenda unalala, unajisikia, unasema jirani sitaki, marafiki sina haja, wengine wote walimu sina haja, kushauriwa sina haja. Hiyo ndio upumbavu. Unanielewa? Sasa hawa walipewa, walibeba taa, lakini wakaona hizo taa ambazo wamepewa, talanta hizo ambazo wamepewa, nyadhifa hizo ambazo wamepewa, madaraka hiyo ambayo wamepewa, kazi hiyo ambayo wamepewa, madaraka na mali hiyo ambayo wamepewa, hawahitaji kingine. Hiyo huo ni uhondo wa hii injili ya wanawali 10, ya kwamba watano walisema tumejitoshelesha. We declare our independence. We don't want help. We don't want neighbors. We don't want friends. We don't want classmates. We don't want solidarity. In other words, according to this gospel, tunaambiwa ya kwamba God has given you many things, but you still has not given you everything. Yingine mpaka uwe mnyenyekevu, utafute katika hii dunia, ndio utakubaliwa mbinguni. Ukianza kujitenga na kusema yenye Mungu amenipatia inatosha, utachinwa. Ndona sister na hapa ya kwamba yule ambaye umepewa, hasa sisi ambao tumepewa mingi, mimi nikiwemo binafsi, okay, wengine tumepewa talanta nyingi, lakini tusije tukasema hicho ni chanzo cha kusema niwe mtu wa kiburi, wa maringo, sitaki wengine, sitaki kusaidiwa, unajitenga. Hiyo ndiyo upumbavu. Mungu ametupa, lakini ametuambia ya kwamba katika hii dunia, katika wengine, majirani zetu, marafiki, ndugu zetu, watuongezee ndiyo mbingu ifunguliwe. We have also to rely to work with others in this world to be added. We have been given, but what you have been given is not enough. So don't go around saying I am enough. We are Buddha. Mwenyewe? Okay. Ndio wanasema hapa ni Buddha huyo. Mpumbavu. Sio unaweza ukasema hata Buddha. Yes, yani mpumbavu. Okay? Tuwe watu wenye busara, tunasema nimepewa, lakini Mungu amesema yenye umepewa, umepewa taa, lakini mafuta utapata kwa wengine katika hii dunia. Okay? Mwaema mkishindu, lakini kipindi kiliwa, ezama andiba andiba liwa wa honya kuti mkulu. Mwaema? Mwaema, lakini Mungu mnuhani.
mwezi wenye uhulime. Nuno mero uhulime. Basi, uruki. Mawamu wakati. Sasa la pili, la busara ya leo, ni mtakatifu Paulo. Kwa wale ambao wananifahamu, mnajua mimi napenda mtakatifu Paulo sana. Hata kama ningeambiwa leo, badilisha kina. Kikuwa kina lingine, ningejiita Paulo. Okay? Kwa maana nampenda sana. Paulo leo anatuambia ya kwamba sisi tujifunze kwa Yesu Kristo. Kwa kuwa yeye upendo wake ni wa daima. Hata tukimkosea, angali anatupenda. Tukiwa na Kristo. Ni kuonyesha Kristo ni rafiki wa daima. This is Radio Waumini 88.3 FM.